my beautiful people, it's your girl once again, Small Vani G. If you're a returning subscriber, karibu sana. And if you're a new subscriber, welcome to my YouTube channel. This is the place where we make you feel at home. Yeah, so I can just subscribe unangoja. Kindly subscribe in 1, 2, 3. Click that notification button. Thank you. Yeah. So what are we doing here today? We have letters. Fikiria letters. Letter. Alafu unaimba hiyo ngoma. Ni wewe personally unaimba mani. Na ukikata, ukiko ujui. Kama ujui, una ndani ya unga. Your face kwa flower. Yeah. So we are going to start with Vani. Yes. To a letter. Letter. Now direct to Sam and Sharon or Alicia. Letter M. Mungu baba tuwaomba. Ulinde pinchi yetu. Tuishi kwa upendo. Yobo. L. No, not Alicia. Five. G. Four. Until the end of the video. Yeah, you look nice. You look beautiful. Nivo. We have a beautiful girl here. Nivo. I have free foundation. Yeah, white. Nivo. Aya, who's next? Nyeye sana. Alicia Mosa. Aki Mutaura. As we continue, to our letter. Okay. Letter. Yeah. Mambo. See, me niko na uta. Nisato. Niko nimbe mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. I came to you. Little S. 1, 5, 4, 3. Shezani haniwezi, haniwezi. Waka. Walai, walai. Imba yo. Shezani haniwezi. Nina Mungu Baba. Tuendelea basi. Endelea. Shetani haniwezi. Nina Mungu Baba. Wow, wonga imba ina. Aki inaweza kwa. Tumkontain 5. Ayi. Imba ina jitajua. Iyo wibu ona tishetani ya nezi. Iyo amejitungia tishetani ya mwezi. Aa, si kujitungia. Unajitungia. Si kujitungia. Kiuwele, unajitungia. In 5. So you can. So you can. So you can put me inside the pocket of your rift. Now you pack you guys. Alicia. Alicia G. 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 Hi Zuru. Sama. Small. Mm-hmm. Letter. I like how quasi. Aku na kwenye zile X na mize nyazi na. J. J ya. Jesus love me this I know. Una kwenye zile X. Una kumota uza. Mimi. Letter A. Amen, Yoko. Mimi. Tubani. Tubani. Sawa. Tubani. Letter P.
5. Ati leta PP ya unajua mimi ni mluya B na P zinafaka. P P P ya. P P. 5. 4. Kuku kapanda baiskeli. Hayo na kuku ni K. 3. Leta unga hapa. Hakuna kukata mandu. Pole pole. Ati leo mkono. Aina mama. No chanzo cha uhai wangu na kwa butu. Tuwezi ndo. Saa basi. Kwa ni mimi mna direct zote? Tupe basi. Alicia. K. K. 5. Chill man, chill. 4. 3. 2. 1. Kana fani. Kakakana. Chakutumaini sina ila
kuziosha kwake Yesu na simama. Imbi na kwanga na slapini. Ye mwamba ni hivyo. Alafu mbisi ni mshindo. Vani. Vani. M. M liku menipe. Sawa, wata liku pegine. F. Kai, F. Nothing makes me happy than being with the person that I love. It's time for a show. It's a show. Sawa. Uliza huyu. Oh, huni wewe? Okay. Goja. Wewe. R. R. Yes. Radio love. Oh, radio love. Chidi kwa chidi radio love. D. Tumaini langu liko kwa Yesu. Maisha yote yangu yako kwa Yesu. Oi. Never have I ever been ditched in flour. Never. Sharon, D. Don't you ever think about? Oh, no, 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 don't you give up, na na na. Don't you give up, na na na. Don't you lie to me. No, no, no. When you're in another, when you're in another. Don't you lie to me when you're in another man's arm. And come to me professing your love. Na imbeba, jemiko mataku nilusha takama sijamuli. La mejava. Rumia maisha alisha kufa yangu. Mimi nakurumia wakuliku alisha.
Haya, huyu ni kupanga na panga, ameni mark. Nileta suna, unafanya hivyo hadi karibu ni count. Nisaidie serviette hapo. Nimeingia kwa kwa. Guys, natoka hapa kazi. L, Alicia. Merugia tena L, kumepea L. Sawa, you. You. You ya you hivi. Yewe, chaku niambia you ya you gani. 5. 4. 3. Umenipa. Tulia. Sawa. Umeoverthink. Kuja hapa. Paka. Kuja hapa kupake. Kuja hapa. Kinashika mimi. Kinaweza pango ya zoki. Nimepaka pauka. Sawa basi. Niachilie mkono. Shida yako ni gani? Kuja. Achilie mkono yangu wewe. Kai. Sijiwele. Mimi. Wewe utashindwa kuoga. Pole. Utashindwa kuoga. Nimekutarget. Kumark. Na hivi ndio inapata umeisha. Haya. Tumalizie. Mimi nakupea. Letter O. Only you make me feel this way somehow. It doesn't need to start it that way. Oh, malizia. Nisa nataka kusema. Nini, it doesn't need to start that way. Hi guys, I'm the winner of this round to Goja Mandu. No, you have to be fair. If I won, I'm going to depart. Guys, yes. Kwa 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 k